Wakati yeye yuko kwenye kaburi, alikuwa ulimwengu apelekwa na nani? Haya. Na riziki apelekwa na nani? Yule mgonjwa apelekwa na nani? Ni namna hii. Haya, sasa ningependa kukujibu na hii kitu kimoja. Wewe ukifa, saa zile utakufa. Ni nafsi yako itakufa au ni mwili? Nijibu tu ndio tuelewe pamoja. Ni nafsi au ni mwili? Hiyo ni nafsi yako, ni roho yako ishaondoka. Yaani nasema ukifa saa hizi ni mwili utazikwa au ni nafsi itazikwa? Mwili utazikwa. Mwili utazikwa. Yeah. Sasa Yesu is the word of God made flesh. Yaani yeye ndio neno la Mungu lililofanywa mwili. Kwa hivyo kumaanisha lile neno halikufa, lakini ni huu mwili wa udongo ndio ulikufa. Naelewa, kwa sababu mwili ulitoka, ulipeanwa kutoka kwa Maria. Maria alikuwa tu ni kitu tu ambacho Mungu alikuwa ingie ndani, Yesu Kristo. So Yesu alipokufa, nafsi bado yafanya kazi. Unaelewa? Nafsi bado yafanya kazi, na ndio Yesu alienda jehanamu, akaenda akafungulia, akahubiria wale maroho yalikuwa yamepotea kule, akawaelezea, na ndio baadaye Biblia inasema alifufuka na nani? Alifufuka na the souls of those. Sasa mimi naona. Yes, naam. Huyu ni Mungu ama ni mchezo wa Mungu? Yesu Kristo ni Mungu. Yeye ni neno la moja. Naam. Twende polepole. Naam. 17:3 Luka, ifungue inasema ni haya nini no? Yohana anasemaje? Haya. 10 ngapi? 17:3 Yohana. Mhm. 13? Yohana 3:16 ama 17? 17. 17:3. Oh, 17:3. Ujue wewe, Mungu wa kweli, ngoja. Yohana 17:3. Inasema, na uzima wa milele ndio huu, wa kujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hiyo ni rahisi. Hapo uliposema kwamba, wa kujue wewe, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Wangapi hao? Wawili. Haya, sasa ishakuwa wawili. Kwa nini wawe wawili? Haya, very simple answer, ndugu yangu. Sisi tumeumbwa vipi? Tuko na nafsi, tuko na roho, na tuna mwili. Na Yesu, yeye alikuwa ni alikuwa ni neno la Mungu lililokuja hapa ili kuweza kusema yale Mungu ambaye ni nafsi alikuwa ameongea. Kwa mfano, wacha nikujibu hivi. Kabla uinue hiyo microphone kuniongelesha, ni nini imekuambia uinue microphone? Ubongo wako, akili yako, okay? Mind yako ndo imesema inua mic uongee. Si mkono wako umeinua mic ukafanya, kwa sababu kama ni mkono unainua, basi wewe mwenyewe una mind. Na hiyo mind ndio Mungu Baba, ambaye Yesu alisema siwezi inua kitu, siwezi fanya chochote mpaka Mungu aniongeleshe Mungu Baba. Na ndio tunaambiwa tukikombolewa tunapewa the mind of Christ, tunapewa akili ya Christ ambayo ni ya Mungu. So kile kitu tunafanya kwa mwili wetu tunafanya kulingana na kile Mungu ametuambia kupitia akili zetu, sababu akili zetu saa hizi soul ni mind, soul ya mtu ni mind, ngoja kidogo, soul ni mind, free will na emotion. So kama ni mind, Mungu waenda mbali. Naam, nieleze. Sikiza nikwambie. Nieleze. Huko unakokwenda sipo. Habari ya akili kila mmoja ana yake. Ni kweli? Ushanielewa. Hii hakitu ninachokuambia, yeye anakuambia na uzima. What do you mean? Na uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe. Mungu wa pekee na wa kweli. Okay. Na Yesu Kristo uliye mtuma. Sisi tuamini kwamba Kristo alitumwa, maana ni mtume. Naam. Ushaona? Alikuja wengi mpaka kaja na Musa na kina nani na kina mpaka kaja Muhammad. Ni kweli. Wote ni mitume. Ushaona? Lakini sasa hii kwamba yeye ajitoa katika uungu, anajiweka katika nini? Utume. Anikulize. Na huyo huyo Yesu alitahiriwa. Naam. Haya, Mungu naye atahiriwa. Haya, ngoja kidogo. Nikuulize, kwa dini yako ya Kiislamu ni mtume yupi ambaye anarudi? Nikuulize tu swali, ni mtume yupi anarudi? Kila anayekuja. Angoja kidogo. Ni nani yarudi? Tuende tu moja kwa moja. Nani anarudi? Wahi unatokea. Sisi tunasema ni Gabriel huwa au Jibril. Sisi tunasema Jibril.
akituma nenda kamwambia yule sema hivi fanya hivi kataza hivi waimizi. Ndio nimekuuliza ni nani mtume yupi anarudi? Ni Muhammad anarudi? Ni Musa anarudi? Kurudi tena. Kurudi hapa duniani. Nani anarudi? Hakuna sijua, hata Qur'ani yasema kuwa Isa atarudi. Kweli. Sasa atarudi vipi kama yeye ni binadamu? Binadamu akishakufa amekufa. Wewe ukikufa saa hizi utakufa alafu tena tuambiwe hauko umekufa ulikuwa umefanya nini? Itakuwa vipi wewe mwenyewe unarudi na unarudi kwa niaba gani? Kwa nini Musa asirudi? Kwa nini Yesu ndo anarudi? Tena la pili, ni mtume yupi ambaye ashaifufua chochote? Yesu alifufua ndege. Sio. Ngoja. Musa alifufua chochote? Ya bwana, usende kila mmoja alikuja kwa wakati wake. Umenielewa? Usiniambie kwamba ati nini mambo mengi kila aliyekuja wa kwanza kabisa atakofikiria kuna nabii Adam. Naam. Aliyeumbwa peke yake. Mwenyezi Mungu akamtoa ubavu Adam akaumbwa nani? Naam. Akaumba nani huyo? Hawa. Sijui mamuitaje yeye. Sasa Hawa, yule mke. Hawa. No. Sasa yule Hawa wakati alipotolewa ubavuni ni mbavu moja ikaumbwa nani? Hawa. Sasa hiyo ni kuonesha kwamba ni uwezo wa Mungu mwenyewe. Kwamba nyinyi mtakuja mpaka vizazi vyenu na akapeleka wa kwanza ni Adamu, akaja na mwingine, akaja na mwingine mpaka Musa akaja. Musa ndipo hapo wa moto unaosema unateketea ni pale atakambao vua viatu. Kwa sababu hapo uliposimama mahali patakatifu, patakatifu. Ama sio? Sasa yule alikuwa anaongea kwa hiyo Musa nani? Hiyo wakati akisema vua viatu vyako, ni nani alikuwa anaongea? Ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu. Sasa Mungu, Biblia inasema Yesu ni neno la Mungu. Hilo neno ulikuwa unasikia likiongea pale ilikuwa ni Yesu. Sababu yeye ndio hilo neno ambalo lilitoka badala ya kuongea kwa mtu likaongea likiwa kwa mtu. Sikiza nikwambie. Yesu ndio hilo neno. Nikwambie sasa, ona huyu na Musa alikuwa ndiye mwenye uwezo wa kuongea na Mungu. Ushasikia? Naam. Kwa sauti akiambiwa njoo mahali fulani yuaja yu azungumza na Mungu. Musa. Huyu Yesu huyu ilikuwa kiletewa huyo Gabriel au Jibril. Shenelewa. Maandiko yako. Unajua kitu mmoja naweza kuambia, Yesu Kristo yeye mwenyewe alikuja for one simple reason, ukombozi. Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kumemleta hapa. Alikuwa amekuja hapa kuleta ukombozi. Na huo ukombozi, ingekuwa Musa angekomboa wanadamu, basi sheria ingetupa uzima wa milele. Lakini sheria haingetupa uzima wa milele. Mungu alibidi amtume mwanae aje hapa afe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kitu kimoja. Wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi, yule ni mwenye dhambi. Tutajikomboa vipi? Musa ni mwenye dhambi. Ilibidi mwingine ambaye si mwenye dhambi aje ajitolee muhanga. Kwa mfano, umepelekwa pale shimo la tewa, umeua mtu, tuseme kitu ilifanyika, alafu yule kidogo tu, alafu yule jaji aseme unafaa kwenda kunyongwa, sio? Na saa zile unatoka ukanyongwe, jaji anakuambia lakini tulia, kuna mtu fulani alinyongwa miaka 20 imepita, hakuwa amefanya kitu. Ile hukumu yake, ile kunyongwa kwake ambao kulikuwa kwa bure, alisema kunaweza kuwa applied kwa anyone mwenye anahitaji. Na hivyo ndio Yesu alifanya. Alikufa na akasema kama wewe utakubalia utaenda scot free. Lakini watu wengi wanataka kusema dini inampeleka mbinguni. Dini yenu inasema tukifika mbinguni tutafanywa mizani, tutapimwa, si ndio? Tuangaliwe kama niliomba mara 5 au nilienda Mecca ama nini. Mada, sasa nikuulize. No. Sasa watoka kwa mada. Sijatoka kwa mada. Mimi nilikuwa naelezea tu. Hakuna mifano utanionyesha mimi. Ushasikia? Naam. Mimi nakuuliza swali, hujanijibu lolote wewe, unaniambia nini na nini? Haya, uliza tena. Nakuuliza nini? No, uliza tena. Uno, umeongea vitu vingi. Sasa mimi nilikuwa na vijibu vyote. Sababu umeongea. Unajua swali ni moja moja. Angoja, hii Biblia si andiko lako, ndio lako. Yesu mwenyewe. Naam. Yuko duniani. Alikuwa na sasa tunafunga chapter ndio basi. Hilo pia ulifikirie kama utaliandika vizuri. Haya. Yesu wakati alipokuwa yuenda kila sehemu mbali mbali. Naam. Ili kuhubiri, ili kufanyaje?
wakati yeye yuko duniani kulikuwa na kanisa? Yesu, nijibu simple tu kama sikatai, kanisa zilikuwa. Kanisa zilikuwa, but kanisa zenyewe Yesu alisema alileta uzima wa milele, hakuleta kanisa wala dini. Unaelewa? Wenye walisulubisha Yesu nani? Watu wa kanisa au wa dini? Ngoja nikwambie. Hakusulubishwa nani? Sasa mwana wa Mungu ajaje sisi binadamu tuje tumtie tumbandike mpaka kwenye msalaba. Mtoto wa kuku ukamshika mamake wa vipi? Atakuwa mkali. Ngoja. Naam. Yeye Mungu alikuwa ataka lile neno lake unalosema liweko hilo hilo. Vipi sisi tuje tumshike tumbandike kwenye msalaba tumwangike? Kuna mawe na nini? Mwana wa Mungu apigwa paka iwafa huko. Kisha akasema Eloi, Eloi, lama sabaktani. Ee Mungu wangu, mbona unaniacha? Haya, wacha nikujibu ukienda. Huyu hapa atakuja. Oh, yes, sawa. Ye, naam. Nitakuuliza kitu. Ah, sema. Ndugu yangu unaitwa nani? Mimi naitwa Kate. Mimi naitwa Ustaz Muhammad. Yes. Umesema kwamba Yesu amekufa. Lakini Waislamu wana imani ya kwamba Yesu hajakufa. Lakini kwa Quran inasema walimfanya akae ni kama amekufa, lakini ha. Mwenyezi Mungu anasema katika Quran. Naam. Sura al-Baqara au Maryam. Yes. Anasema wama salabuhu wama kataluhu. Yes. Bal rafa. Kwamba